Chrismas is always a figure of a girl. Nijipanga kilisi. Nilipata na idea kwenda kumzalimia mama nyumbani, lakini siwezi kwenda. Na uli mepanda sana. Ukitaka hindi kama hii sahi na kumzia kwa shilingi 40. Ndiyo na mimi niingishe kipato kidogo, kipate kwenda sokoni. Kwa majina naitwa Lavo Shuna. Niko hapa na chuma chuma mahindi. Na kiukweli biashara inaenda tofauti na vile ilivyokuwa awali. Kuzingatia zamani ilikuwa mambo haikuwa hivi, kila kitu imebadilika kulingana na mambo inavyoendelea. Kama biashara ndogo ndogo kama ya mahindi, mahindi pia imepanda bei, huwezi kupata kwa wakati kama tulivyokuwa tunachukua zamani. Kwa hiyo kweli imebadilika na iko tofauti sana, si kama ilivyokuwa awali. Kwa hivyo awali mahindi moja, awali mkona inanua pesa ngapi? Hii hapa tulikuwa tunanunua kwa shilingi, mfano kama mahindi kama hii hapa, tunanunua shilingi 8 mpaka 7. Lakini saa hii imeenda mpaka inaelekea hata inafika 20. Kama tu inafika 17 saa hii, inaanza kufika 20. Kumaanisha hii mahindi moja, ukinunua tuseme 18 ama 15. Utaiuza pesa ngapi? Hii ni nikinunua zamani nilikununua shilingi 8 au 10, mimi nauza 20. Lakini saa hii nanunua 17, mimi nauza 30. Lakini sasa unakuta mpaka hata customer ana bargain, atakata hapa lazima bargain, kwa sababu inaonekana kwamba unamfinya mazao kumfinyia kulingana na biashara na umetoa, kwa sababu inakuwa ni tofauti. So hii mahindi moja saa hii nikisema nataka hii mahindi moja, nakupa hela ngapi? Hii hapa saa hii. Ukitaka hindi kama hii saa hii nakuuzia kwa shilingi 40. Ndio na mimi niingishe kipato kidogo, kipate kwenda sokoni. Kwa sababu nikiuzia dhati bado inakuwa gharama za kwenda kuchukua kwa gari na uzi kutoka Kikomba mpaka hapa. Ni mbali sana. Kwa hiyo nakuta lazima nicheki na uzi hapa ingie kidogo. Na mimi kuja kuuza kipato kidogo. Si ajabu faida ni shilingi 5. Okay, unaweza ambia nini serikali? Inaweza ikushughulikie nini ama ikusaidie vipi na hii biashara yako? Ujumbe wote unaweza pesa. Kama Mkenya, kama mfanyabiashara wa mahindi, unaweza ambia nini serikali? Naambia tu waangalie watu wengine wanaumia. Tuangalie watu walioko kama maisha ya chini. Wako tofauti na walioko maisha ya chini. Angalia wafanya biashara ndogo ndogo kama sisi watu wa mahindi, wa mama wa mboga mboga na watu wa boda boda. Watu wanaumia sana wasikia. Tuambie tu waangalie hiyo kitu kwa sababu na tunaona tunaona tofauti sana. Eh bali. Sasa wewe Chrismas is always a figure of a girl. Nijipanga kilisi. Nilikuwa hata na idea ya kwenda kumzalimia mama nyumbani, lakini siwezi kwenda. Nauli imepanda sana. Lazima itakuwa nauli imepanda na hamna pesa. Taenda wapi? Tabidi tu nichukue kidogo, nimtumie mama anunue hata sukari na mchele kule ale. Mimi niendelee kusoma, sababu nikisema gharama mjoma nauli niende, hamna rafiki yangu. Maisha yako mabaya sana. Eh bana. Na ukizingatia hata saa hii, mpaka kama tu inazidi kusimaza, itasema yenyewe vitu vinaanza hata kupanda bei kabisa. Ukipata hata kama kitu kama hii hapa, ishafika saa hii 20 na pesa. Na ilikuwa ni 500. Sasa unaona sasa ndio inaje nyumbani rafiki yako. Yeye kwenda waje tu ni hii hapa, mtumie mama sukari. So asante sana. Nashukuru. Na Mungu ainue kazi yako. Asante sana. Na yeye kabisa kabisa. Asante sana. Na yeye mbarikiwe sana. Yeye bwana. Kesi moja TV live ndani ya Kayana 1960. Asante.